Ndugu wa Tanzania, nchi yetu inakabiliwa na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukizwa kama vile magonjwa ya moyo. Kuna watoto wapatao 500 wanaosubiri upasuaji. Mchango wako na ushiriki wako katika mbio hizi unaweza kutusaidia sana katika kutimiza lengo letu. Nikiwa kama balozi wa mbio za moyo, Heart Marathon, zinazoandaliwa na taasisi tatu. Lengo la taasisi hizi tatu ni kusaidia katika upasuaji wa watoto wenye magonjwa ya moyo. Ninatoa rai kwa mashirika binafsi, taasisi za serikali, watu mbalimbali kushiriki nasi katika mbio hizi na katika uchangiaji ili tuweze kutimiza lengo letu la kusaidia watoto hawa wenye matatizo ya moyo. Karibuni sana, nategemea mtashirikiana na sisi katika kuchangia kuokoa maisha ya watoto wa Kitanzania. Asanteni.